watu unaona watu wanapanda kuhusu haya matatizo yametokea huko nyumbani Kafulo juu ya wafugaji na walimaji. Naona watu wanapanda na mwenye hawezi hata kumaliza maneno, yeye naye anataka tu aonekane mmoja. Hiyo kupanda yako mmoja ndio itatuma maneno ishe pale. Solution yako itatokea hapo kuna nani? Kuna audio. Kwa mnasumbua akili zenu, mnasumbua nini? Unaona mwanaume mzima kabisa na kala. Yeye sijui ng'ombe hivi na hivi. Yeye sijui milimani hivi na hivi. Yeye sijui ni wageni. Yeye sijui ni kile. Afu tuko na mashangala sana ya. Kwanza mimi nakuanga nasema huyu mwenye alianzaga organization ya maojo, Mungu ambariki sana, kwa sababu hapa ni kipimo cha kupima wanaume zetu zaidi ya wanaume wote wako feblesa, tuwezi kuhesabia kwa, lakini kwa wanaume hichi ni kipimo cha kuona, tuone wanaume wazima wenye akili timamu ni watu gani. Kwa sababu mimi ningekuwa niko mtoto wa kike tena niko napanga, ningeingia kwanza mgrupe nione mwanaume gani wa hali gani nitaolewa naye, sababu labda tulikuwa tunaolewa hata na makichaa hatujui, tulikuwa tunaolewa hata na wenda wazimu, tulikuwa tunaolewa hata na vilema vya kichwa. Mtu mzima tu unaona anaropoka vitu vyenye vitasaidia kuliko kuongea vya kusaidia, yani kuropoka. Sasa mafie betu ndo niko naonea huruma sana. Mafie mtoto miaka 18 mpaka 30. Ungekuwa vizuri mnaingia na hivi kundi hivi. Mko mnajua uone kiwango gani cha mwanaume gani unaweza kuolewa naye. Usije ukatumbukia kama sisi tulidumbukia mwanaume baropokaji kama hawa. Waropokaji tu. Ana venye kwa naongea. Aonekane tu anaongea mhojo naye tu. Aonekane tu. Naona. Kongo sasa hivi na sheria zake. Unaona, na kama kitu kimepitika muache sheria ichukue mkondo wake. Sio nyie hapo kutaka kutuambia hao ni wageni. Eh, sijui walitokea kule. Ugeni wako ndio utatuambiaje? Kama unatuambia mtu mwingine ni mgeni, wewe ni nani? Hapa ni kwenu. Mbona wote tunaenda kwetu ndo mbinguni? Na mko mnakataa safari ya kwenu. Mungu analeta ebali tuwarishishe twende kwetu, mnaanza kukimbia. Mnakimbilia nini? Mnasemaka wote hapa sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Sasa Mungu anasema tiketi, hataki ile tiketi ya kusumbua. Hataki utafute meli wapi, sio utafuta njia wapi ukatisha tiketi. Ah. Nani itujie corona haraka twende, mnaanza kukimbia. Mwenye nchi ni wanani? Na bongo yenu mko naye. Kwetu. Wala huyu mwenye kwa nasemea kwetu. Na tuli kwa bengine huyo. Yani unakuta mtu mwingine ni barupukaji tu. Hatupendi bila naumi vya kuropoka bila yabina amo. Mtu anaropoka tu. Sasa tumewachoka cha Mungu ya. Napenda niforme bafie kabisa. Yoyote ambaye kuna fie wa kuanzia 18 mpaka 35. Munipe nabu ni baforme. Ya, ni vizuri tubengize mumakundi bakwe banasikia banaume baropokaji. Unaona? Bajue, asiendi ingia hata kwa baba mkwe mropokaji tu. Unaona? Unaona tu mtu yuko na garso tu naenda kuolewa naye. Kumbe kiropokaji kwa babako mkwe, kiropokaji tu. Akina hamu kingombe tu. Eh? Kimutu ni kingombe tu, akina hata msaada mwinchi. Akina hata wazo moyo naweza kusaidia inchi. Kinaishi tu. Na Mungu kuliko kubandoa bota anaendelea tu kubaweka tu. Mtu ana hata mchango mwinchi. Hawezi saidia mwananchi sabuni. Anashindwa na sabuni, anashindwa hata na mawazo mazuri. Eh? Msaidie basi hata kwa mawazo basi. Kama unashindwa hata na mchango wa sabuni, msaidie hata kimawazo mwananchi atakuwa vizuri. Lakini vyote ni vilemavu, unashindwa na msaada wa kipesa, unashindwa na msaada wa kimawazo. Mungu Israeli. Hii mambo ni mambo ya ajabu kabisa. Hii ni mambo ya ajabu hii. Unakuta watu tu. Na yule yenye kakaangu anamwambiaga de garage, hiyo mkatale, msikatale. Kongo hakuna mgeni pale. Akili zenu mbovu tu, pumbavu. Akili zenu wazimu, na ndio maana mnaendelea tu mnashindwa na vitu. Mnaenda tu chochombo cha yule baba mwenye alijisemea asubuhi. Inchi yetu inabebe. Nani ananyanyua inchi, ananyanyua budongo wewe kumgongo? Ni nani? Kama sio ujinga wewe na upumbavu tu. Unashindwa kuleta maendeleo unaikalia Twende kwenye maendeleo ya nchi. Tusikalie tu upumbavu wenye haupo tu. Eh? Tena tutaomba muwasaidie, kuna watu wa sponsor bwana wenye watafanya maendeleo pale. Mtuachie kelele yenyewe na uchonganishi wenu na kuchochea vitu vyenye vina muhimu tu. Wanaume wazima wanakuwa wachochezi tu. Unafikiria tukisema eti tukae chini tutafuta amani.
hapakwenda kayando nizi yando za kizungu hakuna kufunzwa ndo maana lakini mwanaume mwenye alipitia yando hawezi kuwa mropokaji hivyo sehemu ya serikali wewe unaenda kuongelea serikali ina wapi sasa eh Kongo leo kuna wanasheria wako kule wanasomea ndo kazi yao tu wewe unashosha kwa sasa mwanasheria sasa wa maudio sasa tuache vishapitia pale sheria iko pale sheria ya Kongo itasimama tu eh ndio nasema mtu akuharibishi mtu yake wewe sasa ndio uwe ndio sheria yenu ile ya bubandi tu ya mai mai eh nani alibafunzaka hivyo sababu mtu wala kuua wewe sasa unachukua sheria mikononi tu na tuseme tu kwa sababu shamba tu ilikuliwa na ng'ombe tu kisha uende uanze kufyeka ng'ombe zote kisha uende uwe mtu kisha ukawa na sheria ni sheria gani yenu ya ushenzi ya uwaji nyie bauaji wenye bala hata akili ukicho eh hiyo sheria ni ya wapi hata mama yako mlimaji anaweza toa sheria mama yako tu mkulima tu yeye mwenyewe anaweza toa sheria sangetoa sheria na asangetunga sheria ifanye kazi yake shamba yake alipanda ng'ombe zilikuwa kula okay angebeba malalamiko serikalini yenyewe utasimama pale itakuja kukutoa sheria kwa nini mlitokea sasa na kuanza kuharibu vingine vitu eh mtu mwenyewe mnamharibu mifugo zaidi ya yote mnaharibu eti sheria mpewe nyi mtukao wabembe mpimo akili wabembe mpimo akili vitu vingine mnaropoka tu na kama kuna kongomani wengine bote mpimo akili yote anaropoka bila vifai mkuu mnapimo akili tuangalie sheria tuache kwanza hivi ndivyo upumbavu hivi vya conflict upumbavu tu you conflict upumbavu tu unawekea mtu conflict mwenye hata kupatiaka conflict nini kuna watu wanawekea Christina conflict mimi nitakupatiaka siku gani kunichukia na kunipenda yako si ni sawa tu eh conflict yako kwangu mimi itaniongezea ni bora tukae na amani na makonflict kuendelee nayo huko itakuona wewe peke huko juu hauna msaada kwangu na mimi sina msaada kwako eh lakini tuangalie sheria ifanye mambo yake ndio sheria nasema vile mubemba mubemba kwake na sheria na ndio maana anaingiaka mvitu vyote vya juu tu mubemba anaingiaka mkitu kwenye juu juu kukosa sheria ile droit kwanza anaga nayo yeye anapandaga tu kama vile corona ikipanda mwinchi moja inapandaka ionaki inapanda tu kwenye tenda ishia ndio huko ndio akili ya mubembe hiyo yeye anapandaka mkitu tu sheria weka kwanza sheria gani nasema sababu shamba yako inakuja kuharibiwa na ng'ombe wewe sasa uanze kuua wale watoto wote tuko tunasomesha mule droit hapo banafanya nini sasa bila malalamiko yako sehemu husika utashughulikiwa utapata msaada sio kuua mnatoka sasa nyu batu bote twende tumuue sasa yuko wapi bamulele nyia mna taibu mimi nishabichoka hiyo familia sitaki hata nitu hilo jina mimi mubembe sitaki hata kuniita hilo jina la laana limelaaniwa as you have listed kama mlivyosikia hii audio huyu mama amesirika kwa mambo yanayofanywa wanyamulenge, mifugo yao, watu wao wanakufa, wanauawa watu bila kufuata sheria. Yaani hii inauma kwa watu wote, sio wanyamulenge pekee, wabembe inawauma. Kila mtu mwenye ameelimika ambaye ana akili ambaye anajua ni vizuri kufuata sheria, kila mtu kama huo ameumia. Yaani watu wote mashariki mwa Kongo wa Mushi hakuna mtu mwenye anafurahia mambo yenye mai mai kutoka bila wabembe na wafulero wanaendelea kufanya wanyamulenge. Kama mlivyoona hizi picha zote haya mangombe yote yamewawa na mai mai kutoka kwa wenye wabembe na wafulero. Lakini sio kila mbembe ambaye hana akili kwenda kuua mifugo ya watu. Sio kila mbembe iko hivyo. Sio kila mfulero iko hivyo. Kwa hiyo wabembe jamani mjirekebishe tumieni ubongo. No, haya mambo yatabadilika kesho. Acheni kuua mifugo za watu. Acheni kuua ng'ombe za wanyamurenge. Ni kuchochea vita na hiyo vita hakuna siku hata moja mtafuza mnyamurenge Kongo. Hiyo haiwezekani. Ni kutafuta vita tu kusababisha inchi isiendelee ili umaskini uendelee tu. Lakini mwisho hata ng'ombe mumalize zote mnyamulenge hata ina sehemu yote. Kwa sababu wako kwenye serikali, sehemu zote unawaona. Kwa hiyo kusema eti hawa watu tawafukuza ni wageni, hiyo ni akili za kipumbafu tu. Kwa sababu Kongo ina sheria, hacha serikali chukue sheria zao kufukuza hawa wageni. Sio nyie, unaenda kufanya mambo kama haya.